Let us look unto him. Wache tumtazamie yeye. The Bible says that all creations, Biblia inasema viumbe vyote, they look unto him. Vinamtazamie yeye. Let us look unto him. Wache tutazamie yeye. Birds of the air, they look unto him. Why are you looking unto people? Kwa nini wewe unatazama watu? That even the tree, ya kwamba hata they look unto him. Inamtazamia yeye. Have you ever seen the tree? Je, umewaiona mti? Looking into another direction. Umeweza kutazama njia nyingine? They all grow looking unto God. Zote zinakuwa azikimtazamia. The flowers, mimea ya bush, hata all creation, jangwa yote, they look unto him. Inamtazama yeye. Pointing unto God. Inamwelekeza yeye. That look unto him. Ya kwamba mtazame yeye. He is the provider. Yeye ndiye anambaye ni mtwalizi. He is the provider. Yeye ndiye mtwalizi. He is the source of life. Katika maisha. He is the provider. Yeye ndiye mtwalizi. He is Jehovah Jireh. Yeye ndiye Jehovah Jireh. So when our eyes are upon God, macho yetu inamtazama Mungu. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. He give us food in the right time. Anatupa chakula kwa wakati wake. Provide for his people. Anatualia watu wake. If you are willing and kama utataka na ukitaki, you see the goodness of the Lord. Utaona uzuri wake Mungu.